mmeamua taka kurudi tena kwenye chama kwenda kukitumikia kwenye kura za maoni ili mchaguliwe muende kuwakilisha chama nje, nyie fanyeni kazi, msisikilize watu, kwa sababu utatengenezewa maneno, utaumbiwa maneno. Pengine hata huyo mtu ambaye anakutengenezea maneno dhidi ya mwingine, huyo mwingine hata kukuwaza hakuwazi. Lakini kwa sababu tumeumbwa na hulka ya kudanganya na kuongea uongo na umbea, basi wanakuja kutengeneza maneno, mtu unakuwa ulali, unawaza vitu visivyokuwepo. Kwenye vitu vya kiwalani ambao ni wajumbe wa kamati ya maendeleo wakati wenu wa kulala kusubiri kutoka nje, hamna kitu ambacho nimekiacha. Barabara mnazo, hospitali mnayo, shule ya sekondari mnayo, na mambo mengine mengi ambayo tumeambiwa hapa na katibu wa mbunge. Na gorofa inakuja tena. Nani tena mnataka kuja kumleta katikati yenu? Ndugu zangu, mimi naendelea sana kumshukuru diwani, kwa sababu hata hoja ya minazi mirefu inapokuja kwenye baraza, yeye ni miongoni mwa watu ambao tunasimama naye. Tumesimama naye kupata kituo cha polisi minazi mirefu. Sasa hivi minazi mirefu kipo njiani kwa juhudi zake pia. Kwa hiyo hakuna mchawi wala mheshimiwa diwani, hakuna mtu atakaye nizuia kuja kwenye mamlaka yako pale utakaponihitaji. Niko tayari muda wote, saa yoyote na wakati wowote, iwe kwa wenye viti wako ukinihitaji, iwe sehemu yoyote, ili mradi ndani ya Kiwalani. Tutakuja kukupa sapoti, wananchi wa minazi mirefu, kwa sababu tunajua umuhimu wako. Amina, asanteni. Asanteni sana. Lakini pia nizidi kumpongeza katibu kata na mwenyekiti wake kwa kusimama vyema. Kata ya Kiwalani sasa hivi na minazi mirefu ni kata ambazo zinaonekana kwenye ramani ya jimbo la Segerea. Lakini juhudi hizi alizisema mwenyekiti hapa mstaafu Mmasi. Swala la hizi barabara lijaanza leo, limeanza toka enzi za marehemu Kitambulilo na marehemu Makongoro Maanga. Mheshimiwa Mmasi wakati mwenyekiti, anakumbuka mimi nilikuwa katibu wake wa uchumi wa kata. Mimi ni miongoni mwa watu waliowatoa nje kene marehemu Malilima kwenye vikao kama katibu, na mwenyekiti Mmasi anajua. Kwa sababu ya misimamo, tukikataa tukisema hichi hapana, afu ukikileta nje ya utaratibu tunasimama na wewe. Na ndio hivyo tunasema tutaendelea kusimama na diwani. Hatutawaogopa mtu kwa sababu yako mambo ya kutishana. Sasa unataka kuja kumtisha mtu ambaye kashamaliza kutishwa? Mtu akunitisha mzee Malisa hayupo, tumemfungia na Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu ndio mtu wa mwisho kwetu sisi. Akiamua jambo lolote linakuwa. Au watu wa kututisha na wazazi wetu wanotuzaa. Wengine wote hao wanapiga bla bla, tusiwasikilize. Tumuunge mkono diwani aweze kufanya kazi zake, na yale ambayo anayapata aweze kuyasimamia. Oye. Sasa hivi tumeona utekelezaji ambao umesimama. Barabara tumeziona. Hospitali imeboreshwa kwa kiwango kikubwa kabisa. Hata mimi sasa hivi nakuja hospitali ya Kiwalani. Na juzi nilitoka hapo, japo sijamwambia diwani wala wale wauguzi, sijamwambia kama mimi ni diwani na minazi mirefu. Nilikuja kupata huduma. Lakini nakuja kwenye kituo chetu kwa sababu. Lakini pia sasa nitumie fursa hii kuendelea kuwakumbusha wananchi wa kata ya Kiwalani. Diwani kasema hapa na hapa tulipokaa hapa napigwa lami. Hilo ni jambo la kumshukuru pia. Kwa sababu unaweza ukawa na diwani pia akashindwa kuziongelea, kwa sababu jukumu la sisi kama wawakilishi wenu ni kwenda kulisema halmashauri, lakini na kutafuta njia mbadala ya kuhakikisha tunatumia utaalamu wa ziada yale maendeleo kuja. Kama hapo uliposikia barabara nane zimekuja dakika ya 90. Kwamba zilikuwa hazipo zikaja dakika ya 90. Na zipo kwenye mchakato. Alikadhalika hata minazi mirefu hivyo hivyo. Tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge. Tulikuwa hatuna barabara tatu, lakini na hizo tatu zinazokuja minazi mirefu kutoka kwa mbunge pia niweza kumalizia kabisa ile minazi mirefu, kwamba tunakwenda kupata barabara zile tatu. Sasa tunakuwa tunakanyaga kwenye lami, hatukanyagi tena hata vumbi. Jukumu letu kama madiwani wenu ni kuanza namna gani tutaziondoa zile kausha damu, chupi mkononi na vitu vingine. Mpeni nguvu diwani wenu. Mpeni nguvu sisi kama wananchi wa minazi mirefu.
Hoja yetu kubwa sasa baada ya barabara nane za Kiwalani kukamilika na tatu za minazi mirefu kukamilika na kituo cha polisi, ni namna gani bora kama viongozi wenu tutaweza kuwaondoa kwenye chupi mkononi ile wanaita nini, kausha damu na nini tena, viko kama vinne. Tunataka tutengeneze mpango wa kuvifuta kabisa hivyo, fedha tutajua tutatoka wapi kuwasaidia, tukisaidiana na halmashauri. Na halmashauri wameweka mfumo bora kuanzia Jumatatu tarehe moja, kwamba fedha zile ambazo hata zilikuwa zinaanza zikakopeshwa kwa ujanja, sasa zimerushwa kwenye mfumo wa kibenki, na tutachukua mikopo kupitia vikundi vyetu kwenye benki. Tunakwenda tu kuchagua ni aina gani ya benki, lakini naamini benki ya DCB itakuwa ni bora zaidi kwa wananchi wetu ambao imeangalia zaidi maskini kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni zaidi tu sisi kama wananchi wa kata ya Kiwalani kuhakikisha mnampa nguvu diwani wenu na kuvitambua vikundi vyenu, ili anapokuja kutuletea hoja tuviunge mkono, basi tushirikiane kuhakikisha mnapata fedha na uchumi wenu unakaa sawa sawa na maisha mengine yaendelee, tupunguze vijiwe vya wahuni wanafiki.